Tatu kuni kila Uthamiisyo Wa Athauki. Kilabu cha Chelsea ni kiende na udhosi ya na hende likitha uisi ya mudhau kino kitu akona Galaga kula kwa kilabu cha Atletico Madrid. Lika na Atletico Madrid niko kumete mudhau kitake na Jao Felix. Ngalikuwa nesu. Na hende nikana Atletico hitha hii wa kilabu cha Chelsea kima cha silingi milioni miongo na ile ilani mbeza siya euro. Na vala Galaga unukitha hii kia kandalazi kama miaka itano kilabu ni kiucha Atletico Madrid dikana kona Galaga ni midfielder kana mtau kiwa katika uwanja ni wa kumande ya Uingereza. Mtau ki kumande ya Argentina ni nene ya Julian Alvarez na yule mtau ki ya kilabu cha Manchester City uzu ni striker na kenu kudhidhami ya kilabu ni kino cha Atletico Madrid na ende kilabu cha Manchester City kitaki kwa raki Manchester lingi milioni miongo mwanza na itano ilari mbeza siya euro na mauteyo ma milioni miongo ele na ende mundwe Alvarez edha yeki ya kandalasi kamiaka kalaka kethaka kithila mwaka ni wangili ile miongo ele na kenda isune 2029 na ende bae Manchester City ni matuwa na wadhau kikauta. Hili kana kanape muamba unokuetua mwadhau kinokuetua Alanda. Ezu kieta wa muamba. Ngalikuwa ni ingina wa kilabu cha Chelsea nikithi yuke yosa mwadhau kikuma kilabu ni kucha Atletico Madrid. Mwadhau kinokuetua Samu Omoro Dioni. Nisi itua yevinya lakini itua Samu. Utamoka hii Samu ni yoye laisi. Kilabu kicha Atletico Madrid kitha kikuwa raki manchia silingi milioni miongo etatu na itano beza siya euro. Bala hui wano wake mbene zikuwa gesongo ni personal terms ni vike we na hende yedhe ya yeke ya kandalasi ka miaka mwanza kilabu ni cha Chelsea. Kalaka kitha kaidhila mwakani wangili ile miongo etatu na 2031 gizo kitha mwanyani. Osulika na namundwe Samu rimbuta uki kumande ya Spain. Ndana amba kuini ya vee mudhau kiwa kilabu cha Manchester United ya yutuwa mundwe Jaran Sancho. Mavome weta kana kilabu cha PSG. Ondo nzeke siende kina amba utuma ilani tusieta offer. Kula kwa kilabu ni cha Manchester United kwa Man United maina amba receive any offer kwa Sancho badu eva iti mune wa Manchester United. Ondo mwana kina Harry Maguire inspector metha maitha wakavu Manchester United next season. Na hindi mbitikile nini eva umu denani wa umu denani wangu mba uke wanza ni sionge emesa umu endatika miongwe na itato masama Afrika yu miloni wasua director kwa eto wa mundwe King Joshua ndi wano umu ite Joshua Philip kana o kamosu itha na kithi ocha kwaila.